Dar es Salaam nimehamia toka kwenye 57 na kitu fulani, na niko ndani ya soko hii toka 1962 baada ya uhuru madaraka nikawa niko ndani ya soko hii. Kwa sasa hivi na zamani tofauti yake ni kidogo, sababu zamani Kariakoo hapa tulikuwa tunatumia soko ya mabati. Sasa hivi Kariakoo imeendelea, tumepata soko letu la kisasa kama unavyoona hili hapa. Soko nzuri na linapendeza. Mimi sina swali ndefu sana kuhusu jengo hili. Mazingira sio mabaya, ila jinsi ya ufanyaji biashara ni mbaya, kwa sababu mazingira yenyewe ndio kama hivyo. Labda niseme imekuwa kidogo tofauti na hapo mwanzo, kwa sababu wakati wa mwaka 77 nyumba za miti zilikuwa nyingi sana kabisa. Lakini utakuta sasa hivi nyumba nyingi zimebomolewa, zimejengwa na jengo magorofa, amejengwa majumba mazuri. Hey, kuna mabadiliko tofauti na hapo nyuma ilipokuwa. Sasa hivi magorofa yameongezeka, magari mengi, msongamano wa watu, lakini mazingira bado sio mazuri. 1975 mwezi wa 12 soko hili limeshamalizika kujengwa. Nafungua hapo Nyerere anakata utepe, ananiuliza mimi, je, walengwa wapo? Nikamwambia tupo, wahusika wakuu. Lakini zamani hapa Dar es Salaam ilikuwa safi. Bwana mabwana hafi alikuwa anazunguka kwenye masoko kuangalia. Huwezi kupanga kitu chini, kwa sababu ukipanga kitu chini unahatarisha maisha ya mulaji. Kwanza anayekuja kuja kununua pale vitu vile, yule haelewi. Katoka tokako kule kuja usiku ananunua na anakwenda kula. Jengo kama jengo kuendelea kubaki bora, lakini kuboresha ndio kitu ambacho kinatakiwa zaidi, sababu jengo lenyewe naliona limechoka. Hiyo vile sometime umekaa unashangaa kio kimedondoka. Kwa vitu kama hivyo, na watu wanakaa kama pale, sasa kio kinaweza kumdondokea hata mtu. Kwa hiyo tatizo ni kwamba jengo lenyewe limetelekezwa. Ndiko aliboresha. Kwa kweli kisichofurahisha sana Kariakoo tuseme ni labda ni uchafu. Yaani hivi unaona kwa sababu jua linawaka, lakini mvua ikinyesha hapa ukiririka maji machafu, sidhani kama utamani hata ukanyage pale barabarani. Kusema kweli, sasa hivi tunasubutu kusema hii sasa imekuwa kama sio soko. Hii imekuwa kama ni genge, kwa sababu maana ya soko imeondoka. Kwa sababu katikati hapa palikuwa na uwazi, juu tulikuwa na benki hapa, benki imewao. Hapa katikati palikuwa holo, mtu anapita kutoka huku kwenda huku anakwenda kama kawaida. Leo pameziba sehemu hii yote. Sasa hivi mabadiliko ni mazuri sana, kwa sababu kwanza zamani kwa tuna gorofa hapa, gorofa mbili mwisho kujenga. Sasa hivi tuna gorofa hata 10 unaviona kama zinavyoeleka. Na hivyo bwana, ndio sasa hivi inapendeza. Kwa kweli kuboresha ni kitu muhimu sana, lakini huwezi kuboresha kitu kilichokamilishwa. Hicho kilikuwa hakipo, hapo ni ngazi tu ya kupandia juu. Lakini baadaye wameona kuboresha, wameweka hiyo M-Pesa. Sehemu hiyo ilikuwa ni iko wazi kabisa, ukisimama hapo unaona mpaka kule, kule unaona mpaka huko. Sasa wao wameona wameboresha, lakini kuna uboreshaji mwingine ni kama kuchafua kitu. Daladala zote zinazotoka mwingi hapa kawaida zinafika kitu kile kama mpaka yako hapa. Inabidi zinatokea zinafikia nje kidogo kama jangwani. Sio na msongamano tunaona sasa hivi hapa. Hivyo japo daladala. Hey, bueno, no hay vuelta que me llegue a la parte de mi hermano.